Shukuru Mungu kwa zawadi ya yeye kukubali kuongoza hii constituency yetu ya Kanduyi. Tunapompongeza, tunamtakia mazuri. Imani ambayo wana Kanduyi wameonyesha kwake, Mwenyezi Mungu aweze kumchalia ili afanye hiyo kazi kwa ukakamavu. Tuna imani na yeye na tunamuombea mazuri. Tunatakia viongozi wote ambao wamechaguliwa waweze kufanya na waweze kutimiza wajibu wako wao kulingana na vile wananchi wamewapea yale majukumu na imani kwao. Na tunapongojea matokeo ya urais, tunaomba amani katika Kenya yetu, ili yeyote ambaye IEBC ambayo kutoka sehemu nyingi wameonyesha imani kwa wao, tuweze kukubali na kama Kenya tuende mbele kwa amani. Mungu abariki majimbo yetu mbalimbali, our counties, our constituency, our wards, and by large our country Kenya. We love Kenya. Kenya has come far, from far. We are far and we are going far. We are asking for peace, that we may remain in peace, coexist in peace, and build our nation in peace. Mheshimiwa, congratulations. God bless you. God bless our county. God bless our constituency. Asanteni.